sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Oh, nina sababu ya kukuabudu. Yesu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa neema yake kuu ambayo ametupa kuweza kukutana siku ya leo kwenye maombi haya ya Shushan. Imekuwa ni muda sasa hatujaweza kukutana kutokana na ratiba zimekuwa nyingi za huduma, lakini I thank God leo Mungu amenipa neema na ametupa neema ya kuweza kukutana mahali hapa. Tunaenda kulitia jina la Bwana, tunaenda kuomba na jiandae kuomba. Kama kuna rafiki yako ambaye bado hajaingia
Call him or her, mwambie maombi ya Shushani yameanza. Najua na wengine watakuja kukutana na live hii baadaye. Niseme tu karibuni tukaombe, karibuni tukalitie jina la Bwana, karibuni tukamtafute uso wa Bwana. Mungu yuko pamoja nasi. Tumeanza nusu ya mwaka, si ndio? Leo tunamaliza, tunahitimisha miezi 6 katika mwaka huu 2025. Na Mungu amekuwa mwema. Umekuwa ni mwaka wenye mambo mengi sana. Tumekutana na vitu vingi sana. Watu wamekutana na vitu vingi sana. Kuna wenzetu ambao hawakuona huu mwaka kabisa. Kuna wenzetu ambao waliuanza vizuri lakini leo hawapo tena. Kuna wenzetu ambao walitamani kuiona hata mwezi wa 6 lakini wameshindwa. Kuna wenzetu ambao jana wameshindwa kuamka. Kuna watu waliingia mwaka 2025 wakiwa na ndoa zao, lakini wanafika mwezi wa 6 hakuna ndoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wameingia mwaka 2025 wakiwa ni wajawazito, lakini wamefika mwezi wa 6 mimba zimeharibika. Kuna watu walikuwa na kazi zao nzuri, lakini leo hii kazi hazipo. Kuna watu walikuwa na familia nzuri, lakini leo familia zimesambaratika. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Inatamani tunapoenda kuanza maombi yetu siku ya leo, tukamshukuru Mungu. Tukamwambia Yesu asante kwa ajili ya uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Zaburi 100 mstari wa 4, oh my God. Zaburi 100 tuanze mstari wa 4 au mstari wa 3 mpaka wa 5. Sema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, na tu watu wake wa kondoo za malisho yake. Alafu anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, oh my God, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, limidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi hata vizazi. Uaminifu wake ni vizazi hata vizazi. Tukisoma ile Wafilipi 4:6, nasema msijisumbue kwa neno lolote, nasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, afu anasema pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Lakini kuna mstari mimi huwa naupenda sana, natamani leo tukasome wote. Kolosai 3:15. Kolosai 3:15. Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 3:15. Biblia inasema, na amani ya Kristo, my God, iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Anasema tena iweni watu wa shukurani. Shukurani ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni ibada. Unapomshukuru Mungu ni ibada kubwa mbele za Mungu. Ni ibada kubwa mbele za Mungu. Ukisoma Waefeso 5:20, Biblia inasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote. Yote aliyoyatenda. Yote aliyoyatenda. Wengi tumezoea kumshukuru Mungu pale ambapo amefanya vitu. Tunamshukuru Mungu pale ambako mambo yetu yameenda vizuri. Namshukuru Mungu pale ambapo tumepata majibu. Lakini kuna aina nyingine ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu hata kama hajafanya, na kumshukuru Mungu katikati ya magumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu katikati ya changamoto. We thank God katikati ya maumivu. Wana wa Israeli walikuwa namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwenye kuta za Yeriko, Biblia inasema walisifu. Bwana Yesu asifiwe. Walimsifu Mungu. Sometimes kama hauna chochote cha kufanya, mshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu. Waliwauliza wale bana, tutawezaje kuimba wimbo wa sifa katika nchi ya ugeni? Leo unajiuliza, nitamshukuruje Mungu katika nyakati ngumu kama hizi? Katikati ya maumivu nilionayo, katikati ya mateso ninayo, katikati ya kilio nilicho nacho, ninawezaje? Nataka nikwambie unaweza. Kwa sababu shukurani ni ibada. Shukurani ni sauti ya imani. Kushukuru ni ibada kamili mbele za Mungu. Kushukuru ni ibada kamili mbele za Mungu. Unapomshukuru Mungu, unadhihirisha kwamba wewe unamtegemea yeye na unaamini kwamba amefanya. Unapomshukuru Mungu kabla ya Mungu kujibu maombi yako, ni ishara kwamba unatambua uweza wake na nguvu zake. Unatambua ya kwamba he is going to make a way. Natamani tukamshukuru Mungu siku ya leo. Just thank God. Hata kama huna sababu ya kumshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa uzima. Mwambie Yesu asante kwa afya njema. Yesu asante kwa baraka. Mwambie Yesu asante tu kwa pumzi ulionipa ya uhai. Yesu asante kwa uzima ulionipa. Just thank God. Kuna mama mmoja nilienda kumuona hospitali. Alikuwa hawezi, alikuwa ameparalyze. Lakini kwa bahati mbaya alipita mende. Najua hospitali, akapita mende mkubwa. Akaniambia, nikatamani kumfukuza. Akaniambia, pastor, you know what? Ninatamani maisha ya yule mende. Nikamwambia, kwa nini? Akasema, mende anaweza kutembea, mimi siwezi. Mshukuru Mungu. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Sababu ya kukuabudu. Imba hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Sababu ya kukuabudu. Imba hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Sababu ya kukuabudu. Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu kwa wema wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ulinzi wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa upendo wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa upendeleo. Are you ready to thank the Lord? Uko tayari kumshukuru Mungu wako? Uko tayari kumtukuza siku ya leo? Natamani ukafungue kinywa chako ukamwambie Yesu asante. Tukamshukuru Mungu, tukamshukuru kwa wema, tukamshukuru kwa upendo, tukamshukuru kwa upendeleo, tukamshukuru kwa baraka, tukamshukuru kwa uzima, tukamshukuru hata kwa yale ambayo hajafanya. Tukamwambia Yesu asante. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako. Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninasema asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma yako. Asante kwa matendo yako. Yesu, asante. Baba, asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Rikoshetelebosa, rikorabasete, inorakapayana, rikosetelebo, yenerekapa, shenerebo, yekerebosirebo, rokoribasete, rokoribasete, rokoribakariebo, shenerebo, mayandere, rokoribaya mayando, yekerebaya siya, shandere kosirebo, rokoribakarebo, yekeremaya mayando, shendere kosirebo, shendere kosirebo, shendere kosa, rokoribasayo, mayandereko, yekerebo sirebo, yekerebo sirebo, yekerebo sirebo, rokerebo sirebo, rokerebo sirebo, yendereka, rokoribo sirebo, rokoribo sirebo, yekerebo sirebo, yendereko. Thank you for your faithfulness. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your favor. Oh, Rabaseterebo, Rokoribashatara, Rokoribaseta, Rokorabasheta, Rokoribasaya, Rokoribabasoya, Yekerebo Shata, Rokoribababa, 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 Sherabasai, Yekerebo Siabai, Yekerebo Siabai. Lord, I thank you, Lord. Lord, I thank you, Lord. Lord, I thank you, Lord. Rokorebo Sata, Rokorebo Shata, Rokorebo Sata, Rokorebo Sita, Rokorebo Sia, Rokorebo Shata, Rokorebo Sata. Oh, Baba, Rikorebo Sa, Yendereka, Shendereka, Mayandereko Sita, Rokorebo Sia, Rokorebo Sia, Yekerebo Sia, Mayandereka, Yekerebo Sia. Oh, yeah, Baba. Yeah, Baba. Maya
ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako, yes Lord, ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Thank you, Jesus. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu. Kuna mtu upo kwenye maombi yetu haya lakini una maumivu sana. Your heart is bleeding. Your heart is bleeding. Na kuna mwingine unapitia changamoto, una stress kiasi kwamba ukilala au ukikaa damu zinatoka puani. You are thinking a lot. You are thinking a lot. Yupo mwingine umefika mwisho. Nataka nikwambie Mungu hajakuacha. Anasema ili kwenye Yeremia 29:11 anasema maana mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo ya amani na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa kitendo cha kuingia kwenye maombi haya siku ya leo, Mungu anaenda kuachilia uponyaji kwenye moyo wako. Kuna mwingine wapo watu wamekuumiza moyo wako sana. Yaani ni kama vile kuna mtu kachukua mkuki kachoma kwenye moyo wako. Na you have nothing to do. Nataka niseme Mungu anaenda kuponya moyo wako siku ya leo. Mungu anaenda kuponya moyo wako siku ya leo. Mungu anaenda kukupa haja za moyo wako. Mungu anaenda kukufuta machozi siku ya leo. Na tunapoendelea kuomba, Mungu anaenda kuachilia amani ipitayo akili na fahamu za wanadamu. Ni kweli mambo unayopitia ni magumu, lakini amani ya kimungu itashuka juu yako. Oribo shatarabasa. Yupo Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, hey! Ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Tunapomuomba yeye, oh,
ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua. Natamani kuendelea na ombi lingine, lakini Roho Mtakatifu ananiambia tuombe kuhusu uponyaji wa mioyo. Ananiambia watu wengi wameumizwa mioyo. Kila nikijaribu kuhamia kwenye pointi ya pili ya maombi tulioyaandaa, Roho Mtakatifu ananiambia ombea uponyaji wa mioyo. Tukaombe Mungu akagange mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaombe Mungu akagange mioyo yetu siku ya leo. Sijui ni kitu gani ambacho unapitia, sijui ni hali gani unayopitia, lakini tukamwambie Mungu akagange mioyo yetu. Mungu akakupe neema ya kusamehe. Mungu akakupe neema ya kuachilia. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni ndugu zako, inawezekana ni marafiki, watu wa karibu uliowapenda, inawezekana ni mchungaji wako, inawezekana ni yoyote yule, inawezekana ni mama mkwe, inawezekana ni bosi wako. Yupo mtu ameumiza moyo wako siku ya leo. Yupo mtu amejeruhi moyo wako. Tukamwambia Mungu akagange mioyo yetu. Are you ready to pray? Are you, kila mtu akafungua kinywa chake ataenda kumwambia Mungu kile ambacho anataka Mungu afanye. Mungu akaondoe, anasema atakapokuwa anaganga mioyo atakuwa anakupa na majibu. Yule mtu ambaye amekuumiza kwa muda mrefu, anasema leo mwachilie na upe yeye. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, anasema mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Adui anayekutesa mtwike yeye. Mzigo ulionao mtwike yeye. Yeye anajua atafanya fanyaje. Anasema anajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani na si ya mabaya. Kwa maana there is hope. Ipo tumaini mbele yetu. Siri ya machozi yangu, ni wewe wajua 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 siri ya machozi yangu, ni wewe wajua. Baba, katika jina la Yesu, Yesu ganga moyo wangu. Yesu nipe amani ya moyo. Yesu ponya moyo wangu. Yesu gusa moyo wangu. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Ukamwambie Mungu akuguse mwenyewe. Na kama utashindwa kutamka chochote, wewe nena tu kwa lugha. Just speaking tongues.
Roho Mtakatifu atashuka na kuchunguza moyo wako, atashuka na kupekua na kukupa amani. Kama huwezi kuzungumza chochote, just speaking tongues, na yeye anaenda kufanya. Yesu, ganga moyo wangu. Yesu, ponya moyo wangu. Fungua kinywa chako, zungumza na Mungu wako. Riko mayanderebo shaterebo sa, riko seterebo shata, rekerebo sai, roko mayanderebo, roko payanderebo shata. Yes, seterebo koriaba, mayandere kapa, roko ribo siaba, roko ribo siaba. Rikora basa, shandere kapa, shendere kopa, mayandoreka, sekerebo shata, rokori basa, rekerebo shata, rokori basata, rokori basia, rokori basaya, mayandereka, yerebo sia, yerebo koria, rokori basia bai, rokori basa. Yendereka, ganga moyo wangu, ganga moyo wangu, ganga moyo wangu, ganga moyo wangu, ganga moyo wangu. Oh Baba, oh Yesu, ye karabasa, shendereko, roko ribasa, yendereka pa, shandereka sota, roko ribasa, mayandereka. Rokori basa, rokori basa, mayandereko, shenderele, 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 yekerebosa, rokori baba baba, yekerebosia, oh raba, oh raba, oh raba baba. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukiponya Bwana. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukiponya Bwana. Tumefika nusu ya mwaka, tunaenda kwenye nusu yetu ya mwaka, na kesho tunaanza rasmi mwezi wetu wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Natamani twende tukakabidhi mwezi wa 7 na miezi iliyobaki mbele za Mungu. Haleluya. Tukakabidhi mwezi wetu wa 7 na miezi iliyobaki mbele za Mungu. Kisoma ile Isaya 43:19-20, anasema tazama nitatenda neno jipya, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kisoma ile Ufunuo wa Yohana 21:5, anasema nitafanya mambo yote kuwa mapya. Yesu, fanya jambo jipya kwenye maisha yao. Yawezekana tangia Januari umeexperience baadhi ya vitu, umeexperience baadhi ya maumivu, umeexperience mambo magumu, umeexperience vita, umeona upinzani, umekutana na magonjwa, umekutana na changamoto nyingi. Unatamani Mungu afanye kitu. Mwambie ninapoanza mwezi wa 7
ukafanye jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanye jambo jipya. Oh Lord, do something new. Fanya jambo jipya kwenye maisha yangu. Yes. Fanya jambo jipya kwenye nusu ya mwaka iliyobaki. Fanya jambo jipya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu. Mungu wangu na Baba yangu. Ninakuja mbele zako. Yes. Fanya jambo jipya. Yes. Fanya jambo jipya. Tunapoanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Baba yangu, fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Omba katika jina la Yesu. Ori moshaka. Ori kopa. Shandere kapa. Shandere kopa. Shandere mosiaba. Rokori baba baba. Shandere mosata. Ayandore kopa. Rokori baba baba. Shandere kapa yalo. Shandere kopa ya. Fanya jambo jipya. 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 Ora baba. Ora baba. Ora baba. Ora baba. Ora baba. Ora baba. Yekerebosa. Roko payanderebosa. Ora kapa. Ora kapa. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Shekerebosata. Rokori baba. Shekerebosata. Rokori basata. Rokori basata. Rokori basata. Rokori basata. Roko, yes Lord. Yes. Shekerebosata. Shekerebosata. Rokori baba. Shandere kapa. Shandere kasata. Shandere kapa. Rokori basata. Rokori basata. Ora basa. Rokori basata. Rokori basata. Rokori basata. Rokori basata. Rokori baba. Shendere. Shendere kapa. Shendere kapa. Shendere kapa. Shendere kapa. Shendere kapa. Shendere kapa. Shekara baba. Katika jina la Yesu. Naumu 1:9 inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Yesu, katika nusu ya mwaka tunaoanza, komesha mateso yote. Baba, katika jina la Yesu, komesha mateso yote. Baba, katika jina la Yesu, komesha mateso yote. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako. Yesu, katika nusu ya mwaka tunayoianza, Baba yangu, komesha mateso. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha uonevu. Komesha maumivu. Komesha aibu. Komesha fedheha. Yesu, komesha mateso. Yesu, komesha mateso. Omba katika jina la Yesu. Riko payandelebosha. Rokori basata. Rokori baba. Shandele baba. Rokori baba. Rokori baba. Ora baba baba. Rokora bashata. Ekelebosata. Ekelebosata. Rokora bashata. Rokori basata. Rokori baba. Shekele baba baba. Rokori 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 baba. Shendere kapa. Shendere kapa. Shendere kopa. Shendere kopa. Shendere. Shendere
Rokoraba. Rokoraba. Komesha. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha mateso. Komesha misiba. Komesha ajali. Komesha mauti. Komesha magonjwa. Katika jina la Yesu. Komesha uchawi. Komesha uonevu. Komesha uganga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh baba. Oh baba baba. Oh baba baba. Oh baba baba. Oh baba baba. Yes, terebo koda. Rekere baba. Shandere kapa. Rokorebo sata. Katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu. Ninakuomba leo. Yesu. Nipe kuona mkono wako. Nipe kuona ulinzi wako. Nipe kuona uaminifu wako. Nipe kuona ukinitetea. Ukanitetee mwezi wa 7. Ukanitetee mwezi wa 8. Ukanitetee mwezi wa 9. Ukanitetee mwezi wa 10. Ukanitetee mwezi wa 11. Ukanitetee mwezi wa 12. Kila mpango wa adui, kila mtego wa adui aliyoupanga kwenye miezi hii 6, yes, ukaniepushe, ukanilinde nao, ukaniepushe, ukanilinde nao. Kila ajali iliyopangwa kwangu na kwa familia yangu ndani ya miezi, ukaniepushe, ukaniepushe roho ya mauti iliyotumwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu. Yes, ikatekete, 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 ikatekete. Kila aibu iliyopangwa inipate katika jina la Yesu. Ikatekete, ikatekete, ikatekete. Kila ubaya uliopangwa juu yangu usipate nafasi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu, unilinde. Yesu, unizungushie ukingo wako. Yesu, unilinde. Omba katika jina la Yesu. Ricochetebosa. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Ora baba. Ekere baba. Rokori baba. Shandere. Mayandere baba. Shakara baba. Ora baba. Ora baba. Ekere baba. Rakara baba. Ora baba. Shakara baba. Ora baba. Ayandore kaba. Nakori basa. Roko mayanda. Shekere bosia. Mayandore kaba. Mayandore kaba. Shekere bosia. Shekere bosia. Ekere bosia. Rokori baba. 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 Ora baba. Nilinde Bwana. Nilinde Bwana. Nilinde Yesu. Nilinde Bwana. Nilinde. Nilinde Bwana. Shakarabasa. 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 Oh, sekerebosa. Ayandore kapa. Shakaraba. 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 Oh, rabasata. Katika jina la Yesu. Amen. Mkono wako ni mkuu sana.
tukamshukuru Bwana kwa ajili ya maombi haya siku ya leo. Najua wengine mmechelewa, wengine hawakujua ya kwamba tuko live, na mtakapoingia kwenye maombi haya mjue ya kwamba kesho tutaendelea tena, na Jumatano tutaendelea na maombi yetu haya. Sisi tunaomba mpaka kitu kitokee. Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki maombi haya siku ya leo. Na tukamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya, tukayafunike kwa damu ya Yesu, na tukakemee kila roho za malipizi na visasi visipate nafasi. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa kutupa kibali cha kuweza kuomba siku ya leo. Tunasema ni neema. Asante kwa ajili ya maombi yetu, kwa maana umeyasikia. Asante kwa maana Mungu umeyajibu, maana umesema kabla hamjaomba nimeshajibu, mkiwa katika kunena nimesikia. Thank you kwa maana Mungu umejibu maombi yetu. Tunaomba neema yako, naomba upendeleo wako ukawe juu yetu. Tunakemea kila roho za malipizi, roho za visasi, katika jina la Yesu hazina mamlaka. Tukauone wema wako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu utendaye miujiza. Wewe ni Mungu utendaye mambo makuu. Bariki kila mmoja. Usiku leo kawe ni usiku wa baraka, ukawainue watoto wako. Naombea hata wale ambao wanaenda kukutolea sadaka zao kwa ajili ya ibada hii. Baba, ukawabariki. Maana tunajua sadaka ni kitendo cha imani. Ukawabariki na kitendo cha upendo kwako. Ukawainue, ukawazidishe. Tunakushukuru Bwana. Tupe neema ya kukutana siku ya kesho pia kwa ajili ya kulitia jina lako. Ni katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki sana. I'm so happy nimewaona siku ya leo. Nimefurahi kuwaona wote na nimebarikiwa sana. Niseme tu Mungu awatunze na Mungu awainue. Tukutane siku ya kesho. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Oh, hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hallelujah, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.